lazima tuseme, lazima tusemezane, lazima turekebishane. We must say things that are not right. Unajua kuna tabia zingine zinaudhi, zinakera. Na tukiongelea kabila fulani unafanya kitu fulani, kama ni mbaya just leave it, kama ni mzuri endelea, na kabila zingine muige, mkopi kitu chenye ni kizuri. Hata shuleni mwalimu alikuwa anapeana good example na mnafuata. That's how it is in life. Kuna tabia iko hapa ya watu, wazazi wanakataa kufunza watoto lugha ya mama, native language, lugha yako. Unasikia mtu anasema mtoto wangu hajui lugha hii yetu, anaongea tu German, anaongelea tu French. What the hell? Anaongea French kiaje? Anaongea German kiaje? Na sisi Waluo ndio tuko na hiyo tabia, hatutaki kufundisha watoto lugha ya Kiluo. Tunataka unaambia wageni ati huyu hata ajui Kijaluo, huyu anaongeaga German. German kitu gani, na mtoto sura yake ni ya Luanda Magere? German kiaje? Kwa nini ajui Kijaluo? Sawa, ni vizuri kujua foreign language. But kwa nini mtoto asijue lugha ya mama, lugha ya baba? Kwa nini mtoto unasema ajui lugha yako ati anajua wazungu? Hii colonization ya akili tutaacha lini? Watu kama Wakikuyu, hata kama mtoto amesoma aje, lazima atajua Kikuyu. Must. Ni kama kutairiwa, lazima atajua Kikuyu, apende asipende. Mimi nimeona Msomali, mtoto ameishi ng'ambo. Ameishi ng'ambo. Ukisikia kizungu mtoto anaongea very nice English, perfect. Lakini nilishtuka mtoto anaongea Kisomali pia. Na wameishi ng'ambo, wanafundishwa. Watu, yani kabila zingine hawataki kuacha mila, lakini njoo Luoland. Paka majina, very funny names. Very funny names. Mtu ataki ati mtoto wake ajui Kijaluo huyo. Huyo anaongea tu French, huyo anaongea tu pumbavu sana. Watoto wajue lugha hiyo. Ukienda Russia wanaongea Kirasha. Ukienda France wanaongea Kifaransa. Ukienda England wanaongea English. Ukienda German wanaongea Kijerman. Kwa nini si Afrika ndio lugha ya watu? Lazima mtoto wako wewe unataka ajue lugha ya mzungu na yako asijue?